It's vipi, watu wako poa radani gani? Nimekuja teke meskia mnagombana na jirani. Heshima kidogo watu wanyamaze nikiingia. Mipeke tundo neza wa Korea na hisi fani. Na unafakwa unaniogopa cause I'm a game changer. Ukua nasikia gaso tiangu damu ina sense danger. Minge kwa wetu na sare hii pande moto ni nare. Na nyo tena jemsha kubalia kaka dem ni kakare. One thing watonomo piga collaboration. Wasu wanajaribu ndo penda competition. Amkeni basi mjipange turudi riko. Professor Jali lalisha nyota yenu ya hip hop. Bichu enu wanyamaze chali yangu atawadinyi ya dem. Sini wagaza tuna waramba nyimki thani ni game. Minafanya the real shit hisi kafta fame. Tanzania I'm the new queen kini cheki mna ban. Ata wa wetu andani wanaogopa kuspit na mi. Kujeni kama tisa nta wachangamkia one min. Maybe disan mevuka boda mnaniogope anin. I am the baddest in Africa and OG is king. Na daika funga tuonesheni kwenu nani mkare. Nikame somi ya mziki singo moja mdunge sare. We kusikika Kenyan bahati tseme tunia jare. Dompate moja mnoma kaa mimi labda ni wa mare. Na roundi Tanzania tunakuja kutekova fully. Bisha na rapo Kenyan kama kwa msha Magufuli. Sifanye nkasirike saina jwa mekaza turi. Acha tuwape temfikiria tmenza tuna uzuri. Na miss up coming shut the fuck up. I be coming in your moto na m'up. Shotwa ya mashoko lio gas wa biki zemi siyo go pikas. Bitch shut the fuck up. Mbato yoyo. Nani ndio mkali, Kenya ama Tanzania?